Unakuta mtu mwingine kashajenga, kashajenga. Na ndio maana unakuta makaburi mengi sasa hivi yanajengewa kutokana na nini? Ghasia ile ya kufukuliwa, kuepuka hiyo. Sasa mpaka pia ukichukua jukumu la kusabana huyu najengea, basi pale kuna percent fulani lazima izidi maji wale wauzaji viwanja kwa niaba ya kuzika. Unakuwa tayari ushawakata mdomo, kwa sababu ni kitu tayari kishajengewa maalum. Kwa hiyo sasa tena kuja kutindua sijui kufanya nini na kwa kuna mazingira ambayo yameshatokea hali wale wanaouza viwanja, wale wa manake wasimamizi wa maeneo ya makaburi wanakuwa wanajua kabisa kwamba bwana pale pashazikwa mtu, lakini wanakupa ukachimbe kwa sababu na wao labda wanaitaka ile hela ya kuuza ile nafasi. Ni kweli inatokea hiyo, na inafahamika, yani wanakuwa wanajua kabisa bwana pale kuna mtu mwingine amezikwa. Kwanza nakwambia kabisa bwana hapo chimba vizuri. Mbona hapo kuna mtu hapo kalala muda ana hata miezi 2 3. Bado bwana hapo hivi na hivi nini, na kweli ukija kuangalia unaweza kukuta pande hii na pande hii. Ukijichanganya kidogo hata harufu fulani unakuta unaipata kutokana, si unajua ile sasa unakuta changamoto ni nyingi kuda mambo maji yaende. Umeona bwana, na ndio maana unakuta kwenye masuala ya makaburi sio kwamba kila mtu anaenda anachimba. Kuna watu wao special ambao wanaweza kuvumilia na harakati kama hizo kukabiliana nayo. Siku ya kwanza Ali, kwa sababu kila kazi huwa ina muda wake wa kuianza na kupata uzoefu. Sasa mara ya kwanza kabisa ambao ulikuwa bado kukutana na aidha mifupa ama fuvu kwenye harakati za kuchimba, unaweza ukaikumbuka hiyo siku ukaniambia ilikuwaje? Bwana, kuna siku ambayo ilikuwa ina changamoto, nilikuwa sijawahi kukutana na hivyo vitu kwa sababu kila kitu lazima ufundishwe. Ndio. Nilikuwa nimeanza na fadhangu mmoja katika mazingira, bwana wewe tondoka huku naenda bwana, sisi wakati zetu kama unaweza kuvumilia baridi tunapiga kutoka hapa shilingi 20 hapa. Sasa kijifikiria shimo la kutoka hapa mpaka hapa ni shilingi kupata shilingi 20,000. Hebu ngoja twenzetu bwana, tukapambane. Kweli unaenda unapambana unarudi mwisho wa siku ndio unakutana na changamoto kama hizo. Hamna siku ambayo nilistuka kama nilivyokutana na changamoto ya mifupa ambao unajua kabisa huu ni mguu ila isipokuwa hii pingili imejiacha. Unajua yani kama unavyoona skeleton, ushawahi kuona kuna picha fulani ya katuni ya Mama Koko, ile katuni Koko anaocheza, umeona unakuta kabisa unajui kabisa mfupa hapo. Sasa hii kitu gani? Una gopsi una nini, unakuta sasa faza kwa bwana mdogo wangu hilo usiwaze, ndio majaribio yenyewe hayo. Kuna hivi kuna vingine unaweza kuvikuta zaidi ya hapo. Kwa hiyo inabidi tupambane. Kwa ukakutana na mguu. Unakutana labda na mguu labda. Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na viungo vya binadamu. Maana sio nyama. Huo mguu huo. Na ndio ilikuwa pia siku yako ya kwanza kuchimba kaburi kwa maana ya kama kazi, au ulikuwa ushachimba kwa kwingine? Nilikuwa nishaanza. Ile hujakutana na maajabu, nakuta hapa udongo tunarusha chepe na rusha chepe fresh. Siku sasa nakuta wewe blaza, mbona hapa inakuaje namna gani? Hivyo vitu vipo mdogo wangu. Umeona? Kwa hiyo hapo kama ushakuta hivyo ukakutana na mguu. Moyo uweke vizuri, weka pembeni, tuendelee na kazi yetu. Tukishamaliza hapo tutaangalia sehemu ambayo iko fresh, tunachimba, tunaweka, mambo mengine tunaachana nayo. Usitake kujaji vitu vingi. Kwa hiyo unachoniambia kwa kawaida hali, nyie huwa mkikutana vile viungo mnavihamisha? Tunavichukua kwa sababu uwezi ukaviacha kwenye shimo, na katika ulivyochimba sitari target pale. Kwa ni lazima utoe vile vitu uendelee na harakati yako, maji hata wale wanaokuja kuhifadhi mwili wao wakute kupo pako vizuri. Pana mazingira ambayo umesha kuwa mnachimba afu ukakuta mmechimba kabisa kwenye kaburi lenyewe, kwa maana ya kwamba ni kama mnakutana na mwili wote. Sasa kwa mwili wote uwezi ukaukuta, ila katika vipande hivyo unakuta labda kaingia kidogo, kwa unakuta lazima sehemu hii uichonge. Kwa huku kwingine unaachana napo. Unaona dili na sehemu yako ulipo. Yaani sasa kama vile umechimba shimo la choo kuna mizizi. Unabidi uiparue ucheze na ile ngo yako wewe. Basi kwa sababu lile shimo sio kwamba unachimba tu kwa upana, kuna mita zake futi 3 na urefu ananilio futi kama 6 hivi. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine anakuambia usiende sana, anakusimamia. Hapo usiende sana, ishia muda. Sasa unakuta ukienda sana ndo unakutana na maji kama haya. Ila unakuta kama zile sehemu ambazo mpya
Mara nyingi kwenye viwanja nakwambia jitahidini muende ndani sana. Maana sasa wewe ndani utaenda utamwacha yule, kumbe lengo lake atakuja mwingine atazikwa juu. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuta mpaka unakuja kukutana na mifupa au namna gani, basi uje hapo kuna karibia 5 6 wamelala sehemu hiyo. Sasa kwa sehemu mpya, kwa maana ya makaburi mapya ambayo mmiliki anajiamini kabisa kwamba bwana hapa hakuna watu, anaweza kukwambia uende mpaka futi ngapi chini? Anaweza kukwambia kwenye 9 au 8 au 7. Kwa hiyo manake wewe unapiga labda 9 7, alafu mwingine akija anaishia ngapi? Mwingine akija anaweza kufika pale 9. Ile kafukiwa, mwingine akaja akamwambia bwana usifike, labda ishia 7. Ishia 7. Kuna moja umemwachia gepo. Ukizidi kuichokonyoa unakutana na jambo. Unakutana naye. Bwana ishia 7. Umeona bwana, mwingine anaweza kaja bwana hapo bwana ishia 5 tu, usiende chini sana. Usiende chini. Usiende chini sana. Watatu hiyo tayari. Watatu kashapanda. Lakini katika yote hali ndugu hawaambiwi. Ndugu sasa, ndugu utaambiwa utakubali kwenda kumtupa mtu wako pale, na ndio maana unaambiwa kuzika Dar es Salaam kama vile umemtupa mtu. Ndio maana watu wanakuambia bora washikamane, wachangiane mtu wasafirishe, kwa sababu kule mpaka kinakuja kufikia labda mbebeshane, sio kweli maeneo mengi. Lakini sasa huku unakuta kimfano makaburi yamezungushwa kabisa fence, unaona kabisa hapa ndio mwisho wa makaburi. Miaka zaidi ya 20 30 yapo wanazika hapo, hayajai. Kama hiyo Kinondoni makaburini mpaka kesho inanishangaza. Sasa jifikirie inakuwa vipi? Umeona, kuona kuta kama vile sehemu ambayo kwa mpya, atakwambia bwana ingia ndani kidogo. Bwana hapo umeona? Hapo isha futi kadhaa. Hapo achana na hapo kumejaa. Njoo nikuoneshe hapa. Hapo chimba hapa. Hapo ukizidi sana hivi shauri yako bwana. Unajua mazingira magani? Bwana basi fresh. Kwa hiyo ina maana hali unaweza unapiga kama sehemu ni mpya, wanakuambia piga 9, anayekuja anaambiwa piga 7, anaacha 2. Mwingine anaambiwa piga 5, kaacha 2 tena. Inafikia kipindi wanapenda kuzika. Kuna mazingira fupi zaidi unaweza ukaambiwa nenda futi ngapi? Kaburi fupi zaidi ambalo waliwahi kuambiwa uchimbe. Yaani fupi zaidi inaweza kukuta labda futi 4. Wanakuambia chimba futi 4. Futi 4. Basi. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaweza kukaa mpaka watu 4 kwenye sehemu moja. Si mchezo. Sio mchezo. Na ndugu hawajui. Yaani ndugu kujua kwake, hawezi kujua kwa sababu gani? Siku zote mfiwa sio kwamba ndo anahangaika kwa makaburini. Watakuwa majirani, wapo wajomba, wapo sijui, lakini yule wa damu kabisa yeye hana habari hiyo. Yupo kwenye majonzi. Wapo kwenye majonzi. Kwa hiyo kuna wale sasa, kuna wale mazingira bwana fanya hivi. Kwa hiyo hata kama kuna emergency pale, hebu lisazisheni ile maji mambo. Unajua watu Dar es Salaam bwana hivi bwana muda. Wewe unataka kuzika saa 7. Kwa hiyo sio mambo mengi. Hebu fanya hivi fanya vile, na kuimizeni nini pale, mnakuta mnamaliza fresh. Hapo fresh. Hapo bwana huko tayari wanakuja wanamaliza mazingira. Hivi sasa hivi hali tusaidie kujua bei za nani zinaendaje? Bei za kuuza kieneo kwa Dar es Salaam. Kwa wastani. Kwa mfano mtu kama unasema makaburi ya kule ambapo unachimba. Kwa wastani ndugu sasa hivi wananunua kama kwa shilingi ngapi? Unaweza ukaenda ukampa 50,000. 50,000, 70. Haizidi laki. Okay. Haizidi laki. Sio kubwa. Sio kubwa. Kwa sababu ni kitendo ambacho leo umefanya hapo, kesho na atakuja mwingine. Ile nao kuna utu fulani, jambo la kijamii. Kwa uwezo kasemele titi mwingine unakuta bwana hatuna kitu nini. Unaona bwana. Basi kilichojaliwa inshallah. Kuna siku ambayo uliwahi kuchimba. Hiyo ukasema leo nimekutana na balaa. Hiyo unasema hii siwezi mpaka leo unaikumbuka hiyo. Yaani sijui nikwambieje. Unakuta hii sanda sinaoza muda mwingine. Ndio. Sasa kuna siku nimekutana nayo hiyo ngoma babu, mpaka nikasema hii sijui inakuaje. Yaani mzigo bado kabisa, ile kipipi kipo huku na huku. Alafu sasa ushapiga, ndio natakiwa ile ngoma ile uende nao sawa kwa sawa. Sasa hapa hii bado haijaoza, usimeutanishe kama vile mfupo uchomoe uweke sawa. Kwa hiyo unabidi unavuta mzigo wote. Manake wewe alikuwa hajazikwa siku nyingi. Sasa pale changamoto ishakuwa vile, unabidi umfuate mwenye makaburi. Bwana hapa tunafanyaje? Akupe mwongozo. Akunipe mwongozo. Kama lile imeshindikana, basi hapa acha, atakutafutia sehemu nyingine. Lakini kama umeukuta tayari ishaoza nini, kiungo kimoja, hilo unakusanya, unaweka
Unahamisha. Unahamisha. Kwa hiyo ulifanyaje? Ile pale nilifuata mwenyewe, baada ya kumfuata bana hivi hapa basi achane nao. Ikeni sehemu nyingine. Nilikwambia huku usiingie sana. Umeona? Ndio pale sasa unapokuja kuambia bwana huku usiingie sana, mtu anamaanisha. Cheza na kisehemu hiki basi. Na unakuta asilimia kubwa sehemu ndogo tu unaweza kukuta labda kama hivi. Umeona bwana, urefu labda futi 6 au 7, kitu kama hicho. Ali, wewe kama binadamu ambaye na wewe unaishi, wote sisi tunaishi, na siku moja unajua hiyo ndio safari yetu. Ndio. Kwa kufanya shughuli ya kuchimba makaburi ambao unaona watu kila siku wanahifadhiwa mle, ama wakati wewe unachimba kama unavyosema umekutana mguu, umekutana na shingo, umekutana na bado maiti haijakaa siku nyingi kama unavyotuambia, inakufikirisha nini kwenye kichwa chako? Huwa inakufanya ufikiri nini? Ni kweli kuna mambo mengi sana mwaga najifikiriaga kwamba leo mimi nafanya hivi, kesho ndakuja nitafanywa mimi hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa tunapokuwepo kwanza katika mazingira yale, utulivu unatakiwa. Okay. Umeona bwana. Isitoshe hata kama unapokuwa umekutana na kile kitu kama ninachokwambia miguu sijui nini, unabidi unyenyekee. Umeona bwana, kwa sababu leo yeye kesho, japokuwa huna ufahamu wa kusema kwamba mimi hapa nafanywa kitu gani, lakini kuna nidhamu fulani tushafanyaje, tushaekewa, inabidi vile vitu tuviogope. Kinachotakiwa na hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unapingana na lile jambo. Kwa nini iwe hivi? Lakini sasa utafanyaje? Bidi upambane. Umeona bwana. Laiti kama ingekopo kuna kazi ambazo unajua bana hivi na hivi nini, yani ungesabana achana nayo. Ile sasa utafanyaje? Ndio maisha yetu ya Uswahilini. Umeona bwana, leo utaitwa hivi utasema ulinge wakati nyumbani uelewi. Inabidi uende ukapambane. Umeona bwana, ukishaenda changamoto kama hivyo zipo. Muda mwingine unakutaona urudi nyumbani, yani upepo mkali. Unajua sometimes unakutani ule upepo mkali umekukamata. Wala babu, muda mwingine sio poa. Sometimes ile mababu zetu kidogo waliokuepo huko nyumbani kidogo wanatusaidia. Kwa sababu wenyewe wanakuambia kazi ni kazi. Kinachotakiwa mtu astiriwe. Sasa ukisema unyanyapae kama vile wote binadamu tu tunyanyapaana, nani atakomzika mwenzie? Kwa lazima kuwe na mtu wa kuifanya hiyo kazi. Lazima. Na ndio maana unakuta vidole vya vifanane, kila mtu yupo na section yake. Imagine tushirikiane mambo yafanyaje? Yaende. Unasema kuna wakati ukitoka kwenye hizo shughuli kuna vitu kama maluelue lazima uyaone. Maluelue lazima, kama siku za kwanza nilizo, kwa sababu mpaka sasa hivi naweza nikakwambia nina miaka kama 10 hivi katika harakati hizo. Una miaka 10 tangu uanze hiyo shughuli? Okay. Miaka kama 10. Kwa hiyo tayari nishakutana na changamoto nyingi na mpaka sasa hivi nachukulia kawaida. Kwa kuna zile changamoto kukuta sijui labda kichwa hapa fuvu au labda mtu kafunga, na unakuta muda mwingine mauzauza yapo, basi kwambie mtu. Unaweza kukuta sehemu sanda unaikuta, lakini mazingira hakuna mtu. Hamna mtu. Kweli? Vipo vitu kama hivyo. Wewe ushakutana navyo? Ndio maana nakwambia vitu kama hivyo vipo. Yaani unaikuta sanda lakini hamna kiungo chochote ndani. Kwa sababu unasema sanda inawahi kuoza. Lakini kuna mazingira ambayo sanda unaikuta. Alafu ndani ukuti kiungo hata kimoja. Haiwezekani. Haya. Tembea ujionee ndugu yangu. Tembea ujionee. Au inawezekana hiyo hali labda ni watu ambao wanaamini kwenye kufanya mambo fulani ya kishirikina, wanaenda kuna mazingira ambao wanafukua. Kuna mazingira ambao mmeshakutana nayo kwenye makaburi, unaona ili kama limefukuliwa labda watu wamechukua viungo au wamefanyaje? Ipo. Okay. Ipo tu. Unaweza leo watu wakazika. Katokea mtaalamu labda anakwambia nina shida na kitu fulani. Unajua usione watu wanatembea tu hivi ndugu yangu, watu wana mambo mazito, wamevaa masuti. Bana anataka kitu fulani. Tafuta mtu cha kalamu kama hivi ambazo sisi tusiona nayo. Unajua tena bwana hivi na hivi. Kweli hata atakupandia dawa. Utaenda utamfanyia kazi yake, maisha yanakwenda. Ngine unakuta bwana mimi nataka niingie sehemu fulani usiku saa 7 saa 4 anashindwa, kuna dawa yangu hivi na hivi. Bwana ninafanyaje? Wapo hao. Shika mkono tuondoke. Labda mtu kaagizwa akafanya mganga aenda akafanya vitu fulani, lakini labda anaogopa na kuingia usiku. Hiyo ipo mwenyewe. Bila shaka kuna watu washakufuata kwa miaka hiyo ambayo umenitajia 10. Yaani hapa hata miaka 3 bado hilo swala nilishalifanyaga. Huyu aliyekufuata alikuwa anataka nini?
Huyu aliofuata ni babu yangu mmoja, alikuwa ni mtu